Actually, ningetaka kujibu, lakini wacha tu ni kujibu kwa niaba ya Wakenya wengine wengi wenye wanashangaa na wewe. Nilisikia last week kusema ati BBI is for Peter ama BBI is for Faulu, ati utasongesha uchaguzi ama mtasongesha uchaguzi ya Kenya. Mimi ndani kusaidia tu. Hii Kenya ni Wakenya milioni 50. Hii kiburi mmepandwa naye mpaka mnakaanga kwa boardroom na mna decide vitu, na msisahau Kenya hii ni ya Mungu. Najua nakuangalianga saa zingine sitai kujibu. Hata nilikuwa nimeamua kunyamaza kwa sababu nimeona tuna deal na watu wamepungukiwa na akili. Lakini kwa sababu umefika miaka 80, ndio nilifikiria nikasema acha nikujibu. Kama hujawahi badilika, kama hujawahi jua mambo inabadilika kwa zaidi ya hiyo miaka yote mpaka ukafika miaka 80, inamaanisha ni ugonjwa ulisaliwa naye. So mimi nataka nikwambie atuli, kusongesha uchaguzi sio kama vile unazamia mtu nisongeshee hii shamba uniongezee eka moja, bado nisongeshe yangu. Sio kama hiyo shamba yako ya Kajiado hapo kwenye unasongesha hata ifike eka 10. Wewe kwanza, nataka nikupe advice for free. Wewe Murathe, Tuju, ni hiyo group yote nye mnakujanga hapo, mnapanga maneno hapo kwako Kajiado, kuanzia next year mwanza kupanga filamu mtapeana wasichana watoto wenu, mtapeana wajuguu, filamu mtakuwa mnakaa na wajuguu wenu, mwanza kufanya finishing. Ile pesa umekuwa ukiborapora huko kwa kotu, panga vitu vizuri, kwa sababu by next year hiyo maneno yote itaisha. Pia Murathe ile aliiba kutoka Kemsa, mpange. Lakini mkiendelea kupanga, usisahau Tuju. Tuju wako na deni kubwa kubwa sana, na hiyo uchafu yote mmemtumia kuwafanyia kazi. Tafadhali, Tuju ni mgonjwa, ako na madeni mingi. Mkipanga pia msaidie Tuju. Kwa Murathe toa kidogo, Atuli toa kidogo, na muongee hata na ule mtu wetu, ule ndugu wetu mkubwa wa Mlima, atoe kidogo, mlipie deni, ndio mngeenda nyumbani, mnaenda kama wazee wa ngwana. Baza maneno inabadilika, maneno ni ngumu. Amujui ile uchumi, amujui vile maneno watu wanapitia hapa nje. So mimi nataka niwasaidie, mjipange. Na hii serikali inaenda kukuja next year, haitawadulumu, hatutawaifuata Murathe, we don't have time. Haitawaifuata Atuoli, haitawaifuata mtu yote, sisi ndio tutawa protect. Waje tuoneshe vile nchi inaweza ongozwa na watu wengine. Tujui sana itaendaje, lakini kwa sababu sisi tunaamini Mungu, ni mfunge prago na mwende nyumbani, kwa sababu kusikia vile sasa wengine Atuoli unaongeanga, umesahau kwamba kuna Wakenya wengi nyuma yenu. Hata wacha Wakenya, umesahau kuna Waluya wengi nyuma yako. Mimi anakuwa naangaliangu, anaona kama nywele zenye nyeupe huko na miaka unaweza fikiria vizuri. Lakini we don't have time to think about it. Wewe kazi yako ni kufikiria vile utaoa msichana mwingine, vile utafanya nini, lakini hiyo sio shida yetu. Lakini relax. Lakini mjue Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Kenya zaidi ya watu milioni 45 wana struggle kukula, wana struggle kupeleka watoto wao shule. Shame on you.